Leo siku ndani ya Madi TV. Nadhani ungetumia muda huu kumtafuta mkweo. Maana hata ukilia haitasaidia kitu. Sikiliza mke wangu. Unachotakiwa kufanya, uhakikishe mshahara wako unalipwa kwa wakati. Na wewe uko tayari kuacha hiyo mikazi yako? Afu mimi nikupe hela kufanya biashara. Umeshaanza kuzingua sasa. Ushauri mzuri ni kuangalia familia yako. Na sio kuanzia watu ambao wako mbali na wewe. Na wakati mimi hapa unaniangalia tu. Aliye karibu ni rahisi kumpa msaada, lakini aliye mbali ni rahisi kupata matatizo. Mama kale anahitaji kusaidiwa sasa. Bwana, nenda kumsaidie. Sema kwa yali kama mimi nakaa huko huko. Sema. Kivuli, Jumatatu mpaka Jumamosi, saa 1:30 jioni. Ndani ya Madi TV.